الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. أما بعد، نندلي أنا بارت بسمة مجانا كتكي سورة الانفطار. Tulikuwa tunazungumzia dakika ya mwisho habari ya malaika, ilipokuja aya ya tisa: a'udhu billahi minashaitani rajim, kalla bal tukadhibuna biddin wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kipande hichi tulikuwa tunazungumzia jana na leo tutaongezea baada ya kurejea kidogo katika hizi aya, tutaendelea pia. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yasawnaha yawma ad-din. Aliposema kalla, sivyo hivyo, ni kama ni kuwalaumu watu ambao wanasahau neema zote walizoneemeshwa na Mwenyezi Mungu na uwezo wake mkubwa na vitisho vilivyokuja mwanzo, vyote hivi wanasahau, bado wako katika kukanusha kufufuliwa na kuhesabiwa na maisha ya milele ya akhera, wanakanusha. Na haya aliofanya wamehadaika, na shetani hajawacha. Naam. Ya, kwa hivyo ilivyokuwa ni masala kalla hii, tulisema inaweza kuwa naam, sivyo hivyo, kwa kukanusha kwenu kwa siku ya malipo. Kalla bal tukadhibuna biddin, kalla, sivyo hivyo, kuwa na ghurur. Ma gharraka birabbika alkarim, kalla. Kwa hivyo naweza kujibu kalla, ma gharraka birabbika, kitu gani kilichokughuri na mola wako alikuwa mkarimu kwako kwa kila jambo, toka kuzaliwa kwako mpaka umri uliokuwa nao, kila neema wakila neema, fama bikum min neema famin Allah, neema yote mlikuwa nayo inatoka kwa Allah. Na hapa binadamu anaambiwa mnakanusha na nini, na bidin, na din tumesema madha hajatia biyaumi din, kama ilivyokuja baadaye yaslaunaha yauma din, aya ya 15 atauingia na kuonja na kuhisi adhabu ya moto. Yawm ad-din, siku ya malipo. Yawm ad-din, yawm al-qiyama, yawm al-jam'i, yawm al-taghabun, yawm al-talaqi, yawm al-qari'a wal-haqqa, yote haya ni katika jumla ya nini, kuelezea siku hiyo kwa kila maelezo, kila elezo la kuelezea uzito wa siku hiyo yawm ad-din. Lakini hapa kakuachia fursa labda ufikirie maana ya dini nyingine. Kalla bal tukadhibuna bid-din, hajasema biyawm ad-din, yani yawm ad-din shajulikana siku ya kiyama. Bid-din inaweza kuwa siku ya kiyama, inaweza kuwa malipo. Mnakataa kwamba kuna malipo, mnakataa na kupinga kwamba mtafufuliwa na alafu kisha kuna jazaa kwa mujibu wa amali zako. Haiwezi kuwa umbo tu vivi tu uje ufanye unavyotaka, uue, unyang'anye, udhulumu, upige, ufanye unavyotaka, alafu basi wewe sasa na yule alionewa. Haiwezi kuwa abadan, lazima kuna malipo, kuna jazaa kwa kila kitendo. Naam, hivi ndivyo akili inavyosema, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba maumbile yetu, ya kuiona njia ya haki na njia ya batil. Wahadainahu najidain, naam, wa nafsin wama sawaha faalhamha fujuraha wa taqwa, kampa ilham na kumfahamisha uovu wake na uchamungu wake. Kwa hivyo kila mmoja kwa mujibu wa nafsi yake ilivyoumbwa, kwamba nafsi ile inatambua, isipokuwa tule nafsi ikiwa haitaki kufuata. Inna nafsa la amaratun bisu, hakika inaamrisha kufanya maovu. Kwa hivyo hapa, bal tukadhibuna bidini wa inna alaikum lahafidhin, tukasema na kwa hakika na bila shaka, alaikum juu yenu, lahafidhin, inna tutilia nguvu na mkazo zaidi, na lam fatha lahafidhin
Pia la mwiye kutia mkazo juu mkazo. Wa inna alaikum la hafidhin. Na unaweza kusema alaikum hafidhun, alaikum hafidhun, inna alaikum hafidhun, mitu inna kwa mkazo, kwa inna peke yake. Lakini inna alaikum na la mkazo miwili pamoja, jinsi namna gani Mwenyezi Mungu anavyosisitiza kwamba wako wenye kuhifadhi. Na hawa wanahifadhi kitu gani? Wanahifadhi kila kitu tunachokifanya, wanakuhifadhini. Na sidhani kama inatoka nje ya maana kwamba wanakuhifadhini kwa wale watu wema wenye kufanya yale wanaoamrisha Mwenyezi Mungu, wako wanahifadhi na maovu na kuwakinga. Inaweza kuwa, lakini hasa kusudio la mwanzo mstari wa mbele katika kueleza inna alaikum la hafidhin, wanahifadhi amali zenu zote na kuzidawin na kuziandika na kuzihifadhi. Tayyib, inna alaikum la hafidhina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Sifa nne zimetajwa za malaika hapa. Inna alaikum nini? Wa inna alaikum la hafidhin, wako juu yenu wapi wale walinzi wanakulindeni na kukusanya kila mnachokifanya katika vitabu na kuandika amali zenu. Halafu sifa mwanzo hifdh, alhifdh, na hii adham sifa katika sifa hizi nne zinatajwa hapa, ilo kwa adhim zaidi ni hafidhina, na kwa hivyo imetajwa mwanzo wa inna alaikum la hafidhin. Adham sifa yahfadhuna a'malakum, wanahifadhi amali zenu, kabiratan wa saghira, amali kubwa ikiwa au ndogo, jalilaha au haqiraha, ikiwa amali kubwa tukufu au ikiwa amali hata duchu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia faman ya'mal mithqala dharra, uzito wa nini? Punje ndogo, uzito wa atom. Yaakhadhati khairan yara wa man ya'mal mithqala dharrati sharran yarahu, atayuna siku ya kiyama mbele yake. Kila kitu, wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mnachokitanguliza la khairi mtaikuta kwa Mwenyezi Mungu. Wana hifadhi kwa sababu malaika, wana hifadhi vyote, tena hifadhi yao kuliko hata kuandika. Baina kuandika na kuhifadhi, ipi na nguvu zaidi? Unaweza ukaandika ukasoma baadaye fasha ukaitia kasoro ukabadilisha maana, lakini ukihifadhi inatoka vile vile vilivyo hasa. Na sisi binadamu tunajisifu kwamba tunahifadhi mambo mengi. Mtu ana umri wa utu uzima iko 50, 60, 70 mpaka leo, atakuelezea alipokuwa miaka 10 na 15 nini kafanya. Hebu niambie, baada wewe kumaliza masomo na hata ukaanza ile kazi yako ya mwanzo ilikuwaje? Story refu bwana. Mimi nilipomaliza masomo nilifanya hivi, nilifanya hivi, nikachukua kozi, au sio? Nikatafuta kazi karibu ya sehemu 50. Mpaka tena nikapigwa simu kama njoo fanye interview, kwa au sio? Anakuelezea mtu kitu kilichotokea miaka 50 nyuma, 40 nyuma, uongo. Akokuelezea alafu siku ya mwanzo ulipoingia kazini bwana ilikuwa hivi na ile. Ala, miaka 40 unahifadhi. Sasa kwa binadamu unahifadhi mambo kama hayo. Memory yako bado haijajaa mpaka leo. Siku itakayojaa memory kwa full, ndo siku ile unarejesha amana kwa Mwenyezi Mungu. Ndo siku utakuwa khalas, unaambo inafungwa kompyuta yako. Binadamu na makompyuta yake yote yanofanya zinahifadhi. Jana tumetaja tera cycle moja katika hard disk, hard drive, tumesema unaweza kuhifadhi nini, 6.5 million documents au 500 hours of nini videos au. Na siku hizi tena kuna maeneo ya kuhifadhi outside nini hizi hard disk hizi, na ziko SSD si wanasema hifadhi mpaka 100 terabytes. Hizi zenyewe ziko mpaka 32. Zamani nakuja megabytes 500 si mia ngapi, sasa ikawa 1 terabyte. Oh, kubwa hii, unaweza kuhifadhi memory kubwa hii. Binadamu atizame alipofikia kwenye kuweza kuhifadhi katika kompyuta namna hivi, katika kijichip kidogo tu. Wewe tazama simu yako.
I-32, I-64, I-128, I-256, I-512, kila ikiwa kubwa na memory kubwa, una haja kutia nini, memory nyingine ziongeza. Inaweza kupitisha miaka miwili mitatu isijae. Sasa ndio binadamu tulivyo, memory ziko mkononi. Sasa wewe ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia ili uanze wewe mwanzo, ilikuwa hakuna ile uhifadhi tu katika moyo wako. Na masahaba walikuwa hawana makompyuta na nini, masahaba chungu zima walikuwa wamehifadhi Qur'an yote. Leo vichwani mwetu hamna Qur'ani nyingi. Kwa nini? Kwa sababu visokuwa Qur'ani vimejaa vichwani mwetu, au sio? Vimejaa vitu ambavyo nini, vinajaza memory vitu vya upuzi vingine. Vingine hata vistahili kukaa katika memory zetu. Lakini malaika hao Mwenyezi Mungu amewajalia na the biggest memory power ya kuweza kuhifadhi. Na akawasifu inna alaikum la hafidhin. Halafu kisha jechosha akasema hifdh, sifa moja aliyotaja hapa. Halafu kiraman, alkaram, wenye heshima kubwa sana. Mwenyezi Mungu amewajalia malaika hawa ambao nini, wenye heshima kubwa. Karam, na karam ni kitu precious pia. Wanasema ahjar karima, mawe haya ghali ghali, lulu na nini na nini, vitu vyote hivi na marjani na stuja hivi, wanaita precious stones. Wanasema sisi kwa kizungu za precious stones, kwa kizungu wanaita nini, ahjar nafisa, nafis yani, au karima, ahjar karima yani karam, sio kwamba ile heshima tu, lakini na utukufu ndani yake na ughali. Na kwa hivyo hapa kama ulivyoelezwa hapa, kiraman kwanza nini, hafidhin, sifa ya pili kiraman, sifa ya tatu katibin, waandishi, waandishi wanaandika kila kitu. Wanaandika vipi? Wanawe tunafundishwa kuandika. Mwenyezi Mungu amewafundisha njia yake pekee. Kwanza njia ya kujifundisha wewe, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma, allama al-insana ma lam ya'lam, ar-rahman allama al-quran khalaq. Njia yako wewe, kama wewe ni binadamu uliumbwa kwa mdongo na maji yenye kuchupa na nyasi. Kwa hivyo wewe una njia zako za kuhifadhi maalumati yako. Huyu malaika ameumbwa kwa nini? Ameumbwa kwa nur. Na ikiwa kaumbwa kwa nur, ana sifa zake tofauti. Mwenyezi Mungu anasema nini? Kwamba malaika, hawa malaika hawa wana sifa kwamba nini? Ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' khuliqat min nur. Wameumbwa kwa nuru. Wameumbwa na nini? Kwa mujibu wa aya ya pili ya surat Fatir, mimi wajumbe rusulan, kama binadamu ana wajumbe wao, rasul rusul, na malaika pia rusulan. Na Mwenyezi Mungu ajalia wenye mbawa, na akasema Mtume sasa katika hadithi ana mbawa mpaka 600. Jibril, kamwona Jibril ana mbawa mpaka ngapi? 600. Khuliqat malaikatu min nur lahum ajniha mathna thulatha arba. Na Mtume sasa anasema amemwona Jibril, raa Jibril wa lahu 600 junah, bangapi? 600. Na Mtume sala salam alivyoelezea kuhusu malaika, min hamalat larsh wabeba arsh, kasemani katika hadithi sahihi, udhina li an uhaditha an malakin min malaikat, min malaikati llah, min hamalati larsh, nimepewa idhin, nimeruhusiwa nielezee kuhusu malaika mmoja tu katika wale malaika wa Allah wenye kubeba arsh ya Mwenyezi Mungu. Anna ma baina shahmati, ma baina shahmati udhuni ila atiqihi, baina nona ndeo sijui sehemu ya chini ya sikio mpaka kwenye shingo hapa juu ya nini, juu ya bega,
kipande hichi tu kidogo wewe unakipiga kwa sentimita ngapi, sio? Basi malaika ma baina hapa mpaka hapa anasema nini? Masirat 700 am, mwendo wa miaka 700. Huu kubwa malaika. Sasa utajua ukubwa wake vipi? Na nur, subhanallah. Ikiwa jini ameumbwa min nar, moto, na ataingia yaslauna nar, wataingia moto kinyo kwa kila aliyekufuru katika majini. Binadamu kaumbwa kwa tin kabisa. Khalaqa al-insana min salsalin kal-fakhar wa khalaqa al-janna min marijin min nar. Lakini malaika min nur. Na nur sifa kubwa sana. Na nuru kama tunavyojua mwangaza, mwangaza tu ambao tunajua sisi kwa spidi ya mwangaza inakwenda 300 kilomita kwa sekunde moja. Sasa unaweza kuimagine nuru kama hii sawa na spidi ya light tu, mwangaza desturi la mwangaza mkubwa sana. Yadabiru amra, Mwenyezi Mungu anadabiri mambo yote kwa kutuma malaika minasamai la ardhi, thumma ya'ruju ilayhi fi yawm. Wanapanda malaika kupeleka ripoti walizokamilishwa kazi, thumma ra'a jilai fi yawmin kana miqdaruhu, kwa siku moja ambayo nini kwa kujiria kwenu nini, alfa sanati mima ta'udun, kama miaka 1000 mnohesabu. Hahesabu miaka 1000 spidi gani, masafa gani hayo? Miaka 1000 times 365 and a quarter times 24 hours times 60 minutes times 60 seconds, sekunde moja haistukua. Umbali gani? Hii times hii times hii. Basi masafa wanapigia. Kwa siku tu. Mwenye kama masafa mwaka. Tizameni chombo chenu chetu mchokimba duniani. Mwaka moja itafika masafa gani? Basi papara maka. Bop, mshafika malaika. Kwa hivyo hapa wakitizama sifa za malaika nne zilizotajwa hapa. Wa inna alaikum la hafidhini ya mwanzo. Kiraman. Katibin, wenye kuandika. Halafu sifa ya tatu ya katibin, wenye waandishi. Wanaandika kwa wino gani? Mabawala. Maspai zamani walikuwa wanaandika kwenye katasi na futwa ile. Katasi ile kenda kimiminua wino pale pale na inaondoka ile maandishi yaliyojimia yote, barua za siri zinasomwa. Nasikia zamani wanasema. Hiyo trick za espionage. Za spy na nini. Sasa, tukitizama sisi ya malaika tuko wameandika vipi. Halafu malaika yenyewe wana sifa za kuhifadhi. Tunasema memory zenu zinachukua tu mambo. Unapakia tu memory. Wewe na kompyuta tofauti. Vile kweli ina mafaili chungu zima, madocumentele ya mundani. Lakini, ukizibaa kidogo tu una delete. Wewe kudelete kwako zinakwenda katika labda subconscious mind. Inakaa ndani. Miaka 60 imetokeza jambo hili, miaka 40 imetokeza. Wewe kumbuki kitu fulani? Ah bwana, wewe ulikuwa pale ukifanya kadha kadha kadha. Ilikuwa mshasahau bwana. Sasa nakumbuka Yule mtu mshamjua tena pale alikuwa na jirani yake fulani. La. Ilikuwa katika subconscious mind imechimbuliwa chimbuliwa imekuwa nini? Imechokozwa chokonoa mpaka nini? Ikatoka juu, ikaje katika nini? Present mind. So conscious mind. Mind ile ya kuweza kufahamu. Binadamu kaumbwa awe na nini? Conscious mind, kila anachokihifadhi na kukijua mbele yake. Na chochote akiulizwa na kitaja, na kuna vitu ambavyo nini vimekwenda katika nini, vimedidimizwa chini, kompyuta ishakuwa mzee. Mtu mzima bwana, sio kwamba ishakuwa mzee yule hajui kitu kisha. La, kompyuta yake inaanza kujaa. Lazima itoe kutoka chini ilipojificha mpaka ije juu. Iko katika subconscious mind. Lakini nafika wakati ikiingia kwenye unconscious mind tena haifahamu kitu. Khalas, bye bye. Lakini malaika always power yao full, memory yao full. Wanaandika namna wanavyoandika wao, maandishi tofauti. Kwa sababu iko wapi binadamu umepita katika stages mbalimbali. Tokio kaandika kwenye ngozi na kwenye mafupa na kwenye nini, ukaja kwenye nini, kwenye karatasi na sasa hivi kwenye chip, kipande kidogo na unahifadhi maneno katika nini, cassette hizi tazama wewe. Unafika hadi sasa hivi, maalumati mingi sana unaifadhi. Takupa wewe uwezo wa kuweza kudevelop. Na Allahu alam, miaka ijayo bado watagundua nini na nini bado. Na wanashindana katika kuvivi namna gani za kuhifadhi maalumati. Lakini malaika wana njia zao. Hawasahau kitu. Taib ya'lamuna, wanajua ma tafaluna mnayofanya. Alfi'l bas. Na kauli je? La. Wanajua. Ya'lamuna ma tafaluna. Sifa nne. Tumesema hivyo
يعني وإن عليكم لحافظين ونيكو يفاضي نوالينزي يوينو كراما ولوحشمي ونكو تكوزوا كومينزي مونغو يعلمون ما تفعلون ونجوا من يفاني كراما علافو كاتبين وانديشي علافو كشا وجوزي يعلمون ما تفعلون ما تفعلون أتو طيب وما تقولون أجب لا ما تقولون أنت قد كقف قولي ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد قول يأتد أنه يلفظ أنه يتمكن زماني شانو قولي وكشان ديكو سبحان الله سبحان الله ويت يأتو سيوغو بي شاكوين دا كوني سابياكو كوني كاونتياكو شاكوين دا سبحانك يا رب الحمد لله ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي دوان دوغو دوان دوغو تو لكن ريزلت ياك كوبا سانا ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي مش كومو دا ما ينو متانو ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي جناجي شكويني ومونيتا يا كلا مرة كونيني وصاب نبي موسى عامل كواكي بيندا يا كي سوما أياكم نتيسة قصص تيوني ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له كوسا قال له فهم موسى كم بيجام تنقومي موجد فوكذا موسى فقضى عليه كم تبتيني بالكم شكو فمان قومي موجد حافظ ركام بدو ربي إني ظلمت نفسي ما يظلم نفسي عن غفا بس يغفر لي يم يكون يفا هابو هابو فغفر له أكم غفريه إكو إخلاص na inatoka kwa kusudia kwamba usirejee tena ile ulifanya la wallahi Mwenyezi Mungu atakupa kama alivyompa Nabii Musa ghafara la kwa hivyo unachosema wewe kisha kwenda unachosema kisha andikwa ya'lamuna ma taf'alun tayib wa ma taqulun tayib wa ma taqulun wa yarfidhu min qawlin hataji mtu kauli ila isipokuwa ladaihi anao amewekewa pamoja naye binadamu raqibun atid ملكان ملكا ويدي هوا ونيكو يفاضي من بواكو خير يوتي ونيكو يفاضي من بواكو شر يا شر ياكو يوتي يعني عنديكو طيب ولا من كين لكن بين أدام وإذا هم بشيء يمجيتو كتكا كرياك لا حاجة تمكا ولا حاجة فانيا لا فعل ولا قول نكوان زي مكوجة كتكا ميمورياك كومبوكا كفانتاك فانيا جنبو جيما natajua mtume sasa sema mtu akimahama bishe biamali akakusudia kufanya jambo halafu asifu jambo la khairi na asifanye anaandikiwa ajr thawabu hajafanya lakini kaitia moyoni kwa ikhlas mimi nataka kufanya kitu fulani ikawa kashindwa uwezo hana thawabu anapata taib mu'min hama biamali sayyi na anataka kufanya amali mbovu halafu kisha asifanye karudi kwa mola yake akasema astaghfirullah kageuza njia anaandikiwa ajr tabu malaika kajua aje laila hajafanya fi'l wala fi qaul swala na tunaambiwa inaandikwa ajr hajafanya jambo baya ajr hajafanya jema ajr akifanya atapewa jaza kwa mujibu wa amali yake mbaya alivyo dhambi zake sasa huyu mtu Mwenyezi Mungu يطلعهم عليه يزمغوا انا فاهمش ما عندكين كتو فلاني ايو راي اقوال هو انت كم يزمغوا لي انا امبيا بانا كقصديه جنب فلاني وايفو انا عندك وايفو كنا بعض يا مambo حتى ملائكه يكون حاجهفikia stage ya kufahamu mzimungu yaalamu khainat a'yun wa ma tukhfi as-sudur wa ma tukhfi as-sudur ya'lamu sirra wa akhfa anajua siri na lufishika zaidi uko siri Iko hiyo rai moja. Iko malaika tuandike vipi huyu mtu kasema sana rabbana wala kalhamd. Kama unakuja katika hadithi. Amesema mtu atujue tuandike vipi. Yaandike hivyo. Sababu zake nazijua mimi za kumpa. Hiyo rai kile. Na kuna rai kama tulipotaja jana mtu akikusudia tu ili kama jambo jema atakufanya basi natoka kama harufu ya misk. Rai. Nini ukweli? Allahu alam. Kutika mboe ghaibiyatu mingine tunasikiliza na tunaeleza. Lakini pia uhakika mambo Allahu wahda wa alam.
na akiwa anakusudia kufanya jambo baya, basi ile hama tu ile imemjia tu katika akili yake, tafanya jambo baya, anatoka harufu mbaya na chini, na ikiwa hajafanya huondoka hivi au hivi au hivi. Almuhimu, hawa malaika wamesifiwa sifa kubwa kubwa. Na malaika ikiwa wao kama ilivyokuja katika sura nne tahrimu au la au talak, sura la yaasuna malaika alaiha, katika nini moto jahannam, malaikatun ghilaz wakali shidad shadid la yaasuna Allah ma amaru, hawa maasumi zimungu walila lawamrisha, wayafaluna ma yumaruna, nafanya kila wanachopewa amri hawa malaika. Na ikiwa katika surat Abasa tumesoma biaidi vitabu hivi Qurani na kurasa vya suhufu mukarama hizi marfua mutahara ziko katika biaidi safara kiram kiram, huku iko na kule katika Abasa, safaratun biaidi safaratin kiramin barara, sifa bar bir albarara imetumika kwa malaika na binadamu al-abrar, kwa sababu anafanya bir, tunakuja huko aya zifuatazo, kiramin barara, bar bar barara ha kiram na barara, imekuja safara. Ikiwa safara ni mabalozi rusul wanaotumwa, au safara sifr, waandishi wenye kuandika vitabu vya Mwenyezi Mungu, sifa hivyo hivi imetajwa katika maelezo biaidi safara kirami na barara. Hii tumesoma katika ni Abasa, na hapa tumepata sifa ni hafidhin kiraman katibin wa ya'lamuna ma taf'alun, sifa za kuja hapa, sio? Naam. Kwa hivyo tukitazama katika surat nini, surat Ash-Shamsu kuwirat, wasubhi idha tanaffas innahu laqawlu rasulin karim, sifa za Jibril. Hii ni qaul ma qalahu Jibril min kalamillah, la qaul rasuli, mjumbe karim, la karim wote kiram. Kwa hivyo malaika wote wanaingia katika steji ya karam, waliokirimiwa na Mola wao subhanahu wa ta'ala, karim dhi quwa, mwenye nguvu nguvu nguvu, inda dhil arshi makin, na kwa mwenye arshi, kwa Mola mwenye subhanahu wa ta'ala, mwenye cheo kikubwa. Ikiwa makini mwenye cheo kikubwa, kwa hivyo lazima atiiwe bosi wa malaika, muta'in thamma, mwenye kutiiwa huko, sio thumma, thamma fatha tha thamma, huko hunaka, muta'in thamma, mwenye kutiiwa huko, halafu amin, mwaminifu. Hizi sifa tano zitajwa hapa zani qawl rasulin karim dhi quwwat inda dhi arshi makin muta'in thamma na amin. Hizi zote sifa za Jibril tano. Kwa hivyo hapa sifa nne tumeziona, na sifa za Jibril tano, na sifa nyinginezo shidadun ghilaz ghalidh wagumu wakali shidadun la yaasuna Allah ma amaru wa yafaluna ma yamaruna, hawachoki malaika wala hawa hawaoni tabu kwa jambo. Mshachoka tena kula chakula kimoja, mshachoka ya binadamu wewe. Malaika chapa kazi tu, hapa kazi tu, hakuna mchezo, kila anachoamrisha anatekeleza. Kwa hivyo ikiwa ni hivi imekuja, yaalamuna ma tafalun, hizi ni sifa za malaika hawa ambao nini, hawahafidhina, wenye kuhifadhi amali zenu. Fanyeni mchezo wenu tu, fanyeni mchezo wenu, mjue kwamba kuna inna al-abrara la fi na'im wa inna al-fujara la fi jahim. Tutakugaweni kisimu mbili, sehemu mbili, leo hatuzigawi, tunazota kesho insha Allah tunapo hai na uzima. Tutazielezea kesho aya ya 13, 14, 15. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.